Assalamu alaikum. Karibuni Farwat'S Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya mkate wa sinia au mkate wa kumimina au mkate wa mchele. Tafadhali msisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili msipitwe na video zangu kila nitakapokuwa nikipost. Mahitaji, niko na mchele nusu kilo ambao kwamba unaweza ukauroweka kwa usiku mzima, lakini huu wangu nimeuroweka kwa takriban siku mbili hivi. Nilikuwa nikibadilisha maji, nikiweka maji masafi, nikauroweka kwa takriban siku mbili hivi. Alafu niko na sukari glasi moja, tui zito glasi mbili, na tui zito sana ambalo kwamba nimelikama kabla ya kuweka maji kikombe robo, ute wa yai moja, kijiko kimoja cha mezani cha baking powder, iliki na vijiko viwili vya mezani vya hamira. Kwenye blender weka mchele, sukari, tui zito zile glasi mbili, hamira na iliki. Kisha funika, ublend mchanganyiko wako, na baada ya takriban dakika 3 hivi fungua uangalie kama mchele umelainika. Na kama bado, basi ufunike tena uendelee kublend mpaka mchanganyiko wako ulainike vizuri. Na baada ya kusaga na mchanganyiko kulainika vizuri, mimina mchanganyiko wako kwenye bakuli, uweke ule ute wa yai, uchanganye vizuri. Uhakikishe unachanganyika vizuri, alafu uache ufure kwa takriban saa moja. Alafu kwenye sufuria nitaweka lile tui zito robo kikombe, lile tui zito ambalo nililikama kabla ya kuweka maji, nitaweka kwenye sufuria, nilipakaze chini na mpaka pembezoni mwa sufuria hivyo. Alafu nitaliweka motoni kwa muda mchache. Kwa hiyo baada ya kufura, changanya vizuri, alafu uweke baking powder wakati huu. Uchanganye vizuri mpaka uhakikishe imechanganyika vizuri. Kisha mimina kwenye sufuria tayari kuchoma. Kisha uchome mkate wako, unaweza ukatumia oven au hata makaa. Hapo nimetumia makaa. Kwa hiyo chini nimewacha makaa kidogo sana, yani kwenye jiko nimewacha makaa kidogo sana. Alafu juu ndo nikaweka makaa ya kutosha. Lakini hakikisha kama kitasa chako ni chembamba, huweki makaa mingi sana mpaka mkate ukaungua. Alafu utachoma mkate wako, lakini kila baada muda utauangalia kama uko tayari. Na baada hapo mkate wetu itakuwa uko tayari. Wangu hapo juu umeungua kidogo kwa sababu niliweka makaa mingi na kitasa kilikuwa kimbamba. Asanteni sana na kwaherini.